Rafiki yangu mambo, habari yako, uko salama? I hope uko vizuri. Usishangae, niko polini kidogo. Niko machokoroni huku kidogo. Kuna kazi ambayo nafanya. Rafiki yangu, kuna kipindi cha nyuma hicho, nilikuwaga napata mawazo sana. Nilikuwa nawaza watu ambao tumesoma nao. Wengine sasa hivi wana majumba mazuri, wana kazi nzuri, wanatoka, wanaenda Ulaya, wengine wanaenda wapi, wanaenda. Kwa mambo yani yalikuwa mengi, wengine wana ndoa, wengine wana watoto, wengine wana nini. Yani kipindi cha nyuma nilikuwa nawaza, nasema Mungu, mimi nimekosea wapi? Hii inakuaje? Kwa nini mimi? Why me? Kuna kitu nikaja kujifunza, rafiki yangu. Kitu nilichojifunza, nataka nishare na wewe pia. Iko hivi. Kwenye maisha tuna safari tofauti tofauti. Kila mtu ana safari yake. Kila mtu ana namna yake ambayo inabidi awe. Tukiishi kwa kucompete na wenzetu ambao labda tuko na level moja au wengine ni wadogo kuliko sisi, tukaona kwamba wao wameendelea kwa hivi vitu ambavyo ni tangible, vitu ambavyo ni physical hivi vya kawaida. Tukiishi hivyo ina maana kwamba tutajichosha, tutakuwa exhausted sometimes. Kwa sababu tuko tofauti sana. Kila mtu kuna namna yake jinsi alivyo. Sasa kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba swala langu mimi au maisha yangu mimi ni ya kwangu mimi. Zawadi hii nimepewa mimi, hajapewa mtu mwingine kuishi kwenye dunia. Mimi inabidi niweze kuelewa sababu ya kwa nini niko kwenye hii dunia. Kwa nini na exist kwenye hii dunia? After that, sasa niweze kuelewa what's the proper way ambayo mimi nitapita ili niweze kufika kule ambako inabidi nifike. Kwa sababu mimi nina maisha yangu, mimi nina assignment yangu, mimi nina mambo yangu ambayo inabidi ni accomplish kwenye hii dunia. Umeelewa? Napoishi katika yale mambo ambayo inabidi ni accomplish kwenye dunia, inamaanisha kwamba mimi nini? Nimefanikiwa. Umenipata rafiki yangu? Lakini nikitaka kuingia kwenye safari ya mtu mwingine, nianze ku accomplish kile fulani ambacho yeye ameaccomplish, ili hali mimi ya kwangu sija accomplish, nitakuwa niko wrong na sitaweza kupata satisfaction ya aina yoyote ile rafiki yangu. So, ndoa zipo, watoto wapo, majumba yapo, mafanikio yapo, kila kitu kipo. Ila wewe uko sehemu gani? Do you know who are you? Unajijua wewe ni nani? Unajua safari yako ni ipi? Unajua bato yako ni ipi ambayo inabidi upigane? Unajua hiyo rafiki yangu? Usiwe kama mimi ambavyo nilikuwa nateseka kipindi cha nyuma, kuanza kuwaza wenzangu, kwa nini wenzangu wameprosper wako hapa, kwa nini wenzangu wako hapa. Nilichokuwa nakifanya au kitu ambacho nakifanya ni kujifunza katika ile mazuri ambayo yanakuwa yananihusu mimi moja kwa moja. Nikiangalia maisha yao, naweza nikaangalia, oh wow, this is a good thing. So mimi nakuwa na nini na role model wangu ambao wao wanaendana na kile mimi ambacho ninacho ndani yangu. Kile ambacho mimi nakiona kwamba hiki nimetengenezwa au nimeletwa duniani kwa ajili ya hicho kitu. Kwa nakuwa na role models wangu, nakuwa najifunza, kutoka kwa wale watu ambao wanakuwa naendana na nini na ile calling yangu. Nitajifunza kutokana na wale watu ambao nao wanakuwa na vision kubwa sana kuhusiana na maisha yangu mimi. Umeelewa? Ila siwezi nikakaa nikaanza kuwaza, kwa nini yeye ana gari? It's okay, ni kitu kizuri. Lakini vipi kama mimi ndio yule mtu ambaye inabidi niwe designer wa hayo magari? Ndoto zetu zitakuwa sawa? Nataka tufikirie kwa kidogo hapo. Kuna mmoja ambaye anawaza I have to buy this car. This is a nice car. Umeelewa? Lakini labda wewe ya kwako inabidi wewe uwe creator wa hiyo gari. Mtafanana, ndoto zenu ni ngumu, ndio? Kwa hiyo lazima ujue wewe ni nani. Ujitambue, ujitafakari ili uweze kuishi kwa furaha. Ili uweze kuyaprogram maisha yako vile ambavyo Mungu alikusudia wewe uweze kuishi kwenye dunia. Usifuate mambo ya dunia hii, ni mengi sana. Usipigane vita ambayo haikuhusu. Mungu yuko pamoja na wewe na anakupenda sana. Don't give up. Fuata ya kuhusuyo. Mjue sana Mungu ili uweze kuishi kwa amani zote ukiwa hapa duniani.
tuna bato tofauti, tuna maisha tofauti tofauti. Asante rafiki yangu kwa kunipa muda wako, nimefurahi sana, nimeshukuru sana sana sana. Thank you and bye, stay safe.